Mheshimiwa Rais ndugu yetu, kwanza nafurahi sana kuwa hapa. Kunileta hapa na delegation yangu, cha kwanza ni kunionyesha kwamba mnataka hii visit iwe historical. Na mimi nafurahi sana na nashukuru sana na kushukuru sana. Mimi ni mara ya kwanza nakuja hapa Kenya kama rais. Si mara ya kwanza kuja huku, lakini kama rais nimekuja ni mara ya kwanza. Nafurahi sana kuja hapa Kenya na Burundi. Cooperation yetu ni ya zamani, hakuna shida lolote ilikuwa kati ya Kenya na Burundi, na tunafurahia hiyo.